Biblia inamtaja Yohabu kuwa kati ya majenerali wakatili waliowahi kutokea katika ulimwengu wakati huo. Yohabu alikuwa jenerali katika ufalme wa miaka 40 wa mfalme Daudi huko Israeli. Yohabu alikuwa mtoto wa Seruya, dada wa kambo wa mfalme Daudi. Kwa hivyo Yohabu alikuwa ni mpwa wa mfalme Daudi. Alikuwa akimuita mjomba. Lakini leo sitaki tuguse sana huko kwa jenerali Yohabu ambaye alikuwa katili kiasi cha kwamba baadhi ya watu walimuona kama mwehu. Hivi unafahamu katika karne ya 20 wamewahi kutokea watu makatili zaidi katika ulimwengu huu? Leo nitakusogezea orodha ya watu 10 waliowahi kufanya vitu vya ajabu, vitu vya kinyama na ukatili uliopitiliza. Karibu kwenye simulizi itakayowagusa watu na vitu ambavyo wamevifanya, vikieleza unyama na ukatili katika ulimwengu. Hii ni Emedia, jina langu naitwa Betra Mchu. Na hii ni orodha ya viongozi 10 waliowahi kuumiza na kutesa zaidi watu katika muda wa karne ya 20. Nafasi ya kwanza, Adolf Hitler, kiongozi maarufu katika ukatili kuwahi kutokea duniani kunako karne ya 20. Aliua watu takribani milioni 17 kwa miaka 11 ya utawala wake. Licha ya ukatili wake, jamaa alikuwa na mapungufu mengi sana. Kifo chake ni utata. Wajerumani walitangaza amejiua, kumbe alikimbia mafichoni. Alikuwa na ndoto za kuwa padre zikayeyuka ghafla. Mwaka 1894, mtoto mmoja wa kiume mwenye umri wa miaka 4 alikuwa anacheza kando kando mwa mto Ini uliopo mji wa Pasua huko Ujerumani. Kwa bahati mbaya, mtoto huyo akatumbukia kwenye mto. Akiwa anahangaika bila msaada, padre mmoja wa kanisa Katoliki aitwaye Johann Kuhlberg alijitosa kwenye mto kwenda kumwokoa mtoto huyo aliyekuwa akifa maji kwa kutapatapa. Mtoto huyo aliokolewa na jina lake ni Adolf Hitler. Huyu mwamba hakuna historia tusiyoijua. Jamaa aliyeipa nguvu tena Ujerumani baada ya kushindwa vita ya kwanza ya dunia. Kuruti mpaka kuwa raisi, na ana kumbukumbu mbaya zaidi ya kuhusika kwenye vifo vya zaidi ya Wayahudi milioni 6. Huyu ndiye Adolf Hitler, na anashika nafasi ya kwanza kati ya viongozi 10 waliowahi kuwa makatili zaidi katika karne ya 20. Nafasi ya pili ni Mao Zedong. Mwaka 1893 hadi mwaka 1976. Huyu ndiye babu aliyeifanya China hii ya sasa tunayoiona. Kuna stori maarufu ya kwamba aliua wanachuo wote walioandamana nchini kupinga sera zake kwa kutumia excavator kwa kuwakanyaga na baadaye kuwamalizia na risasi. Nafasi ya tatu ni Joseph Stalin. Mwaka 1878 hadi mwaka 1953. Dikteta wa Kisovieti aliyekuwa na lengo la kufanya mapinduzi ya viwanda, na kwenye hatua hiyo alisababisha vifo vya watu wengi sana. Huyu ni mrithi wa kiongozi mashuhuri Lenin, anayefahamika kwa kusababisha mauaji ya watu wengi sana na ya kikatili. Nafasi ya nne, Pol Pot. Mwaka 1925 hadi mwaka 1998, kiongozi wa kikomunisti aliyetaka kutengeneza paradiso duniani na kuifanya Kambodia kuwa nchi ya kilimo. Alihusika kwenye vifo vya watu takribani 25% ya wananchi wa Kambodia. Nafasi ya tano, Leopold wa pili. Mwaka 1835 hadi mwaka 1909. Huyu jamaa alikuwa ni mfalme wa Ubelgiji. Alihusika kwenye mateso na mauaji ya watu. Alihusika kwenye mateso na mauaji ya watu wa Kongo pale alipokuwa akiendesha ukoloni na kilimo cha mpira. Zaidi ya Wakongo milioni 10 waliuawa mikononi mwake.
Huyu ndio Leopold wa pili, mfalme wa Ubelgiji. Nafasi ya sita ni Kim Sang wa pili. Mwaka 1912 hadi mwaka 1994 alikuwa dikteta kutoka taifa la Korea Kaskazini, na chini ya uongozi wake kulikuwa na kumbukumbu za vifo vya watu zaidi ya milioni tatu. Kim Sang wa pili alihusika kwenye vifo zaidi ya milioni tatu kutokana na utawala wake na uchu wa madaraka. Nafasi ya saba ni Saddam Hussein. Mwaka 1937 hadi mwaka 2000. Nafasi ya saba ni Saddam Hussein. Mwaka 1937 hadi mwaka 2006. Saddam alikuwa rais wa Iraq. Alihusika kwenye vifo vya watu wasiopungua 23,500 na kuongoza vita kadhaa dhidi ya mataifa ya kibepari. Saddam Hussein anafahamika zaidi na vita yake dhidi ya Marekani. Nafasi ya nane, huyu ni jirani yetu, Idi Amin Dada. Mwaka 1925 hadi mwaka 2003. Inasadikika aliyekuwa kiongozi wa juu kabisa wa Uganda, Idi Amin, alihusika katika vifo vya watu 500. Idi Amin anafahamika sana nchini Tanzania kutokana na kisa chake cha vita ya Kagera, vita kati ya Uganda na Tanzania ambavyo vilianza mnamo Oktoba 30 mwaka 1978 hadi Aprili 11 mwaka 1979. Nafasi ya tisa ni Mengsuti Haile Mariam. Mwaka 1937, kiongozi wa Ethiopia na aliyehusika kwenye mauaji ya Haile Selassie. Mwaka 1974 alihusika kwenye mauaji ya watu zaidi ya milioni moja na 200,000 na wale wote waliopinga mabadiliko ya kiuchumi. Huyu mwamba ni moja kati ya viongozi wanaotajwa kuwa wakatili zaidi katika karne ya 20. Nafasi ya kumi na ya mwisho ni Dr. Joseph Mengele. Mwaka 1911 hadi mwaka 1979. Huyu bwana pia alijulikana kama malaika wa kifo. Alikuwa ni daktari aliyefanya tafiti nyingi sana kuhusu genetiksi kwa binadamu na kusababisha vifo vingi sana kwa kufanya majaribio kwa binadamu walio hai. Hakuwahi kuogopa wala kuwa na hofu ya Mungu. Daktari ambaye alidiliki kuwachukua hata watoto kuwafanyia majaribio ya kisayansi. Alichokuwa anajali Dr. Joseph Mengele ni kuhakikisha utafiti wake unafanikiwa. Mikasa na visa vya ukatili wa viongozi hawa, chanzo kikubwa kinaonyesha ni uroho na uchu wa madaraka na kutamani kuendelea kulinda vyeo vyao. Mikasa hii ilitesa watu wengi na pengine hata maelfu wameaga dunia kwa sababu ya uroho wa madaraka wa watu wao. Hii ni simulizi ya viongozi kumi waliokuwa makatili zaidi katika karne hii ya 20. Lakini nitakuletea pia simulizi ya jenerali Yoabu aliyehudumu katika kipindi chote cha ufalme wa mfalme Daudi kule Israel. Hii ni M Media. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.